Mchana unasikia namna gani? Huyu naye ni nani? Huyu si ndio ule. Mark, wewe pia utaanza kuacha. Next time you bring us people we don't know, you first inform us this is this and this. Hapana. Huyu si nataka niwaelezee huyu ni nani. Wewe kila mtu ni bibi ya kila mtu pia wewe. Ni Mark ndo amekuja na yeye. Huyu ndio wewe umetoka hapa unasema hebu nikuje, unakuja na yeye. Alafu ni mtu atujui. Huyu ndio nawaambia ni ule pasta mkubwa tuliongea na yeye ule hapa Kenya. Akasema atatuma representative wake akuja asikie. Anaitwa na mimi unamjua aje? Mimi tumeongea tu na yeye kwa simu nikamwambia nitamdirect mpaka pale niko. Amekuja kuja na yeye. Si ndio nimekuja na yeye hapa sasa. Like kutoka hivi. Si ndio nimekuja na yeye ukaona nimemleta hadi hapa juu tumeongea na yeye kwa simu. Kwani yeye pia atulii. Si ndio nataka hata yeye atuelezee kwanza. Anawashwa watu. Na tumekuja tu akiwa tu sawa tukiongea tu nilikuwa tunaangalia tu. Ama hajaoga. Maybe. Wewe naye unajua wewe ni kama utakula kiboko. Tunafaa kukuchunguza wewe sasa wewe. Unajua sasa wacha anahisi nguvu. Ni nguvu yenye kwa hapa ndo anahisi. Hata jina ni nani? Hatujui jamani. Si ngoja kwanza nini atulie kwanza. Brother unajua jina yake. Ngoja kwanza sisi tumeongea. Sisi tumeongea tu akaniambia nimetumwa na pasta fulani na sinojua sasa siwezi taja jina yake. Na ni Black Beauty. Amen. Kayo. Wewe. Umeanza nini wewe? Poleni. Umeanza nini? Poleni. Msichana. Unajua hapa sasa umekanyaga holy ground ile yenye hujai kanyaga. Unataka umuone vizuri. Jina kidogo tujue hata. Unajua ni nguvu iko hapa ndio ina nini kidogo. Inamsubua. Huko hajai hisi. Msana anajua huko hujai hisi kama hiyo. Sijai. Nimetumwa na pastor mkubwa Kenya. Amenituma hapa ameongea na mimi. Usijali, tulia tu kwanza, ngoja tu kwanza nini iingie kabisa. Maneno itatoka kwa akili yote. Usijiwe na nataka uhisi ndio ujue hapa tunafanya tu na kidogo wanafanana na Jonte. Labda wanajuana kwa vile. Dada yake. Labda. Kama ni dada yake. Unachoma. Wanafanana sana. Mama yako anaitwa nani? Unaitwa nani? Unajua mimi ndio nilikuwa tumekuja tu na wewe vizuri. Si maana tumekuja naye akiwa tu sawa. Akifika hapa tena mambo inachemka. Mimi hata sijakaa chini nijue story about my family. Huyu mtu naye lazima sasa naona anaanza kuenda mahali haifai. Huyu tutamwekea makaa hapa sasa hivi. Msichana, unaitwa nani? Maybe. Hope. Staki. Pastor nilizungumza naenda amekutuma. Wewe ndio ulisema utakuwa representative yako hivi. Usijali utaisikia tu kwa muda tu utakuwa sawa. Unakomsaidia unakataa jambo ulikuwa unasema. Alikuwekelea si ulikubali. Tumeongea na yeye tu kwa simu tu vizuri nikaambiwa anakuja. Huyo pastor anataka tumgawe nguvu. Kwani kanisa yenyewe msikiangi hivyo? Uone hawa wawili. Wako na soko. Tutoa kizoko mbili hapa tuko kwa kazi. Kwa chache ya msikiangi hivi. Kwani unasikia aje? Nasikia kuna roho hapa. Nilikuwa na shida lakini nasikia zimeisha zote, zimetatuliwa. Unahisi zimetatuliwa kwani huko kwenye hazitatuliwangi? Shida usuni nilikuwa nayo moyoni. Usiogope, ongea tu kwa nguvu. Yaani unaita heartbreak shida. Si heartbreak. Zungumza tukusikie, usiogope hapa. Yaani siku hizi jensia wanaita heartbreak shida. Juu wamezoea. Nini? Zungumza tu kwa nguvu tukusikie wewe mwanadada. Najua ni hewa inakuishia lakini utazoea tu. Nilikuwa na huzuni. Huzuni ya nini? Baby daddy alikuwa ameniacha na mtoto. I know these things. The school fees. Mwalimu hata alikuwa amefukuza mwanafunzi wangu home. Sasa sisi sisi ndio tunaachiwa. Unasikia roho imetulia. Sasa hata biashara yangu. Lakini najua mambo yenye nimefika hapa. Nimeona Mungu ameniambia na nimesikia kila kitu kitakuwa mzuri. Na feel peace, some inner peace. Some inner peace. Yeah. Usijali, najua unalemea. Simama tisti. Ujaisikia hivyo?
Tisti ni aje na Pastor anasema namna gani? Tisti. Jaribu tu kujikaza. Ama Mark ndo baby daddy. Msana ngoja hapo kidogo. lakini wewe Now you are getting out of hand. Nyaunyo. I'm Songa going hapa. to carry Nyaunyo. Come Next here. time I'm coming here. Kuja hapa. It is not bad. Naenda You kuomba. are Si ati getting ni out of mbali. hand. Nadhani ni mbali kuiomba. You are Ni trying to ngumu. be serious, but you are trying to create jokes around here. Msichana, ningependa usonge kando hata kama unahisi mazito. This guy over here, maneno ambayo inatoka kwa mdomo yako ni lazima uhisi, lazima utandikwe ndio ushike adabu. Lakini bwana Mark, Is that what you've been doing? Is that the mission you've been doing? Mahali ulikuwa lakini kuna kitu moja tulisema kwa yeye. Aliokoka lakini hajakombolewa. Sasa shida inamsumbua ni kutokombolewa. huyu sasa hivi. Songea Wata. karibu. Nataka hata ungempea tu time nitafute Nyaunyo. Nimuombe Nyaunyo. Hii ya saa hii bado. Huyu inafaa kwanza tumwekee makaa kwanza kabla Nyaunyo ifike. Makaa moto kwanza, hiyo mguu yako ikitokea chini ikuja kwa akili utakuwa sawa. Wewe unajua unatusumbua sana kijana. Unajua unatusumbua sana na maneno yako. Jonte, washa hiyo makaa. Huyu kwanza lazima aisi hapa. We don't do jokes here saa zote. Washa makaa. Jumi naye nikiwasha inapanda mwili mzima. Usimhurumie. Unawasha tu makaa kidogo. Sasa nikuulize, what is wrong with you? Yeah? Are you still in the depths of darkness? Yeah? Maneno yanatoka kwa mdomo yako. Young boy, are you Washia still in huyu the, mtu are you makaa. still in the depths of darkness? Mimi naomba kitu moja. Huyu mtu aombewe akombolewe. Kwa maana Issue si kuombewa akombolewe. Issue ni huyu mtu alishaombewa akakombolewa, unaona? Ni tu ile human nature of his is still deteriorated, unaona? Hii hapa hata hakuna spirit. Washa hiyo makaa bana. Huyu Unaona? hakuna It kumhurumia. is the human spirit, the human mind of his. Lazima Unaona? uongezewe. Washa hiyo makaa. Hakuna kumhurumia hapa. Makaa tu natupa tu moto hivyo. Choma hizo mguu This kabisa. is not something of a big deal. choma. Ziwake moto ndio ushike adabu. Choma Mekosa adabu. Utashika adabu kijana. Choma. Maneno yanatoka kwa mdomo yako. si adabu. Amekosa discipline. Choma. Unataka kutuaibisha kwa wageni? Unataka kutuaibisha kwa wageni? Sisi mahali hapa tunakuaga watu ambao wako na discipline. Kwa nini yeye amekosa discipline? Utatii amri? Utatii amri? Ndio. Sio maneno machafu saa zote kwa mdomo yako inatoka tu. There is time for jokes. Time for seriousness. Umesikia? Ndio. Songa huko kando. Tutakuhakikishia zingine hata kwa mwili, sehemu zote za mwili yako hapa. Rekebisha tabia. Madam, songa hapa. Rekebisha tabia. Haya, tueleze sasa. Pastor anasema namna gani? Zungumza kwa sauti, usituogope. Amenituma na ripoti nilete kwenye kanisa. Amekutuma na ripoti ulete. Ni ripoti ambayo ameipata kutoka wapi? Ameniambia aliongeleshwa na neno. Aliongeleshwa na neno. Akasema ulete. Tulizungumza naye kwa simu na akasema atatuma representative wake. Ambapo ni wewe. Ndio. Umehisi aje hapa? Nimesikia kuna nguvu. Juu aliniambia anataka ukuje na wewe ndio umrudishie ripoti. Nimesikia hapa kuna nguvu. Ongea kwa nguvu, usiogopa. Hapa kuna nguvu. Wewe ni mjasiri kweli. Hivyo ndio unaongeanga? Ongea kwa ujasiri tukusikie. Nimesikia hapa kuna nguvu. Ndio. Unahisi aje saa hii? Nimesikia niko na furaha moyoni. Ndio maana una smile. Umehisi raha. Sasa utampelekea ripoti gani? Nitamwambia hapa kuna roho. Na umwambie tunamhitaji. Namwambia lazima akuje.
yeye asikie hiyo roho. Kwa nini unaogopa ukiongea? Nataka kusikia sauti yako ukizungumza. Usiogope, hatutakuashia makaa. Huyu ni adabu lazima angepata. So umesema baby daddy amefanya nini? Alitoroka. Akaenda wapi? Akaenda kwa bibi mwingine. Kwa bibi mwingine. Na naona umejaribu kutafuta usaidizi kila mahali. Lakini najua nikitoka hapa nimepata usaidizi. So unataka baby daddy afanye nini? Asifanye chochote. Mungu atatusaidia. Ndio nakuuliza, unataka baby daddy akufanyie nini? Support. Asupport mtoto. Kwa hivyo hajakuwa akisupport. So unataka aanze kusupport. Na labda na Jumali naona ni kama ako sawa kipesa, si ndio? Na anakataa kukusaidia. Siku ya leo kuna moto tutamwakishia huko. Kuna moto tutafanya nini? Huko. Venye atakuja kwa mkono wako. Umesema wewe umtaki ama unamtaki? Umtaki. Umesema umtaki. Support mtoto lakini umtaki. Asupport mtoto lakini umtaki. Naam, basi leo utapata simu. Na najua utanipigia. Na atasema amefanya nini? Atatuma. Na mtoto atakaa vizuri. Na atarudi shule. Haya. Kuna kitu pia ingine naona. Ni nini nafanyika huko ushago kwenu kwa shamba? Shamba yetu. Kuna wanapigana, relatives wanapigana. Wanataka hiyo shamba. Sasa hata sisi tutafanya nini na ni baba yetu alituachia shamba. Sasa baba akiwa uhai alikuwa anawasaidia. Lakini sasa ameenda wanatufanyia tu hivyo. Wanafanya mambo huko. Kwa sababu mzee alienda. Sasa wanataka kugrab. Na ni watu wa familia. Sasa leo kupitia wewe uko tayari. Sasa hivi leo unaona hivi sasa hivi nyoko hapa. Wameanza. Kuna nduru zinapigwa huko kwenyu saa hii. Huko moto inawaka. Wanauliza je, ni nani anawasha hii moto? Wanajiuliza huko penye wako. Ni nani anawasha hii moto? Miguu zao zinawaka moto, wanatoroka hiyo shamba kweli kweli saa hivi nituko hapa. Hata kuna mtu alikuwa analima naona anatoka mbio. Haezi simama hapo. Jembe imekuwa red hot. Red hot anaiwachilia. Na hiyo shamba yenu ujipange kwa sababu naelezwa tunafaa tukuje huko. Na tutakuja. Na utaogopwa. Unaenda kuogopwa. Na kuheshimiwa. Unataka hiyo heshima. Unataka kusalimiwa kwa heshima. Sasa leo pia tutakusalimia kwa heshima. Tukikusalimia kwa heshima, huko pia utakusalimia kwa heshima. Na unataka kuongea na baba yako. Si ndio? Kwa sababu hayuko. Utazungumza na yeye. Najua umetamani akupatie direction. Na akueleze the way forward. Sasa utazungumza na yeye. Na atakupea way forward. Unanipata? Naam. Haya, kuna kitu ulitumwa nayo na pastor. Sasa nataka uiweke pale na mikono yako miwili. Naam, sasa nataka tukuondolee mipango yote. Kila mtu alikuwa na mpango mbaya kwako. Sasa hivi anaondoka. So tunataka tukujaze nguvu kwa sababu tunaona ya kwamba uko na kipawa ndani yako na umeishi na huzuni sana. Na ilhali wewe ni msichana mdogo sana. Na tayari unapitia mengi. Lakini siku ya leo tutakuongeza nguvu. Waliokudharau sasa wanaenda kukusalimia na kwa heshima. Na salamu ya kwanza inaanza na sisi. Tutakusalimu kwa heshima kwa sababu tumeona uko na roho safi. Na umejipanga kimaisha na unataka mema kufanyika. Umeishi ukisaidia wengi lakini pia hawa kurudishia mkono ya msaada.
lakini katika hiyo leo unaenda kupokea na utahisi vyema, ilhali utahisi nguvu na radi kwa mwili yako na joto mkali. Ningependa ujikaze zaidi. Ningependa usonge karibu na unipe mkono wako wa kulia. Unacheka ama ni furaha? Unahisi furaha? Leo utatembea na yule dada yangu, atakuongoza kwa kila kitu ambacho utahitaji, kwa sababu unapitia magumu. Umesikiza? Utembee na yeye, atakuongoza kwa kila kitu ambacho utakuwa unahitaji. Unaona unapitia magumu, utahisi uzito wakati nitakusalimia. Na basi ukimalizana hapo, basi utamsongea yeye, umpe mkono wako wa kushoto. Yote uliopangiwa yanaondoka. Mapepo uliorushiwa yote yanarudi kuzimu. Waganga waliopanga kuchukua shamba ambayo uliachiwa na baba yako, siku ya leo wameona moto na wanakimbia. Shamba imerudi mkononi mwako. Title deed ambayo walikuwa wamegeuza jina, siku ya leo watarudi usiku na atakueleza na atakwambia irudi katika jina lako. Umeanza ukurasa upya wa maisha yako. Tembea katika barabara ya wokovu. Baraka zako basi zimekuandama siku ya leo. Kwa imani umeipokea. Naam. You are strong, very strong, as we have seen. Just move closer here. Mama tu hapa. Turn to me, please. In your left hand. You are stronger. Stronger than you can imagine. Your faith is up high, and the power that you have is up high. You shall be led to a path of light, and that path of light shall always glow upon where you step. May you walk with the Lord always, and may He cover you with thy blood always. Prosperity will follow you in every step that you make. Embrace the word of light. Naam. You are blessed. Na siku ya leo ningependa kabla hujaondoka hapa, utatungoja pale ili utapata mwelekeo. Wamekaribia mzee. Nahisi wanakaribia. Na tayari wamekaribia. Walijaribu kubishana na nguvu nasi. Wanajiita waganga wa waganga. Basi siku ya leo aliyoyaona jana hatawahi kusahau katika ufalme wao wa waganga. Aliyempea uhai ndio anajaribu kubishana naye. Hawa nao wamekuja tena. Jamani, huyu mbuzi ya nini tena jamani? Ile mbuzi imekuja. Kwani unataka kunigonga? Mbona waniaibisha mwenzangu? Mbona waniaibisha? Mbona waniaibisha hivi mwenzangu? Jamani, hili nikutoa wapi wewe? Nguvu nimekuongeza, bado wakuja hapa. Hapo ukikuja ufai kuchukua hivi. Unafaa kusimama wima. Alisema yeye ni mganga wa waganga na atishwi. Huyu hata jui chochote. By the way you speak, it seems that you do not know our encounter yesterday. You are not aware that he came alone yesterday. And that is the result. Nilimuonya sikuje huku kabla hajapata nguvu mingi. Yeye huyu mtukuta sijui nilimpata wapi huyu. Huyu nilimwokota barabarani nikamlea, nikamfuza mambo za uganga.
Hata kujifanya gwinji ya waganga wewe. Yamekikuta ni yako. Mimi sipo ndani mkuu. Mimi sipo ndani jamani. Nimalizana na yeye basi. And since you call yourself daktari, Ndio. basi ningependa kuona nguvu zako ukimrejesha. Mkuu jamani, acha mzaa mkuu jamani. Wajua haya mambo wewe wajua. Ulisema ya kwamba umjui Yesu. Ulisema ya kwamba umjui Yesu. Nazungumza nawe. Ndio mkuu, ndio. Umjui Yesu. Nalisikia hilo jina Yesu kwa kuwa yeye ni mwanawe Mungu. Basi siku ya leo ningependa usonge karibu. Juu nataka umtizame Yesu. Mwana wa Mungu wewe ni mwana. Ningependa usonge karibu leo, siku ya leo utamtizama Yesu. Daktari, ndio mzee, ndio. nimekueleza usonge karibu sababu siku ya leo utamjua Yesu. Ina maana unajua kujifanya zaidi, ila unamjua vyema, lakini unataka kujifanya umjui, ndiposa uoneshe ya kwamba wewe uko zaidi ya Yesu. Na shamkuu, sio hivyo. Mimi sipingane na wewe, kila kitu nasema ni sawa. Mimi najua tu kwa hili kundi lenu basi mnamweka mtu mmoja tu aliye juu, mkuu sana. Lakini sasa huyu mwanawe Yesu bado sielewi mambo yake. Wajua mimi nimetoka ugangani juzi tu. Kama shetani mwenyewe ndo anamjua Yesu, nawe unasema umjui, na naona ni kujifanya tu ilhali unamjua vyema. Nalisikia hilo jina, lakini unajifanya umjui ndio utuonesha kwamba una nguvu. La mkuu, la sio hivyo mkuu. Namjua Yesu. Namjua Yesu. Unamjua Yesu? Namjua vizuri sana. Na mbona ukasema umjui? Yesu namjua vizuri sana. Na mbona ukasema umjui? Mkuu, nimekuwa nikifikiria. Umejua akili yangu mimi mzee mwenye miaka mingi. Nimekuwa niking'amua katika akili mwangu huyu Yesu ni nani? Basi unamsema unamjua. Kamusi langu la akili imenifafanulia Yesu ni nani. Kamusi lako la akili. Namjua Yesu ni nani sasa. Namjua Yesu. Yesu unataka yeye ni mbuzi. Wewe. Je, wewe pia unataka kuandama? La mkuu. Unataka kuandama laki. Mkuu, nimekosa nini? Mkuu, nimekosa nini jamani? Hii mbuzi ipigwe irudi nyuma. Inaenda wapi? Mimi sipingane na wewe. Tulikuja mara ya kwanza mkuu, nilimuonya, ulinisikiliza nikimuonya basi ache majigambo. Mimi nimekosa nini mkuu jamani? Yesu namjua. Yesu namjua. Huyu Yesu namjua vizuri sana. Huyu Yesu namjua. Ndio. Jamani. Wewe acha hivi. Unaonyesha dharau. Si alikuwa anasema ati atatufanya kuwa shura. Sasa yeye amekuwa mbuzi. Hai. Ni kichapo yake basi ya adabu. Mimi simo na yeye jamani. Nimemuonya mara mingi asicheze na hili kikundi. Kajifanya majigambo na hata mambo yote ya uganga hajui. Tu nikamuokota barabarani nikamlea, lakini kajifanya mtukutu. Yamekukuta basi yakayamende. Yawe yako. Sasa na nyinyi mlisema kwa ni waganga. Si ubadilisha huyu awe mtu tena. Kwa maana wewe unaona amekuwa mbuzi. Nataka umbadilishe. Sema wewe ndiye mkubwa wa waganga. Arudi katika hali yake ya kawaida. Jamani, mbona waanza mzaa leo wenzangu? Si mzaa lakini mambo gani haya yaanza jamani? Wajua mimi nguvu ya ishi. Mwenzako na madawa zako. Mambo ya uganga nimeacha. Sasa hizi mimi nategemea. Mwenzako alisema ya kwamba anaweza tugeuza chura. Na ina maana ya kwamba wateja wakimkujia, hizo ndo maneno amekuwa akitumia na kuwahimiza watoe hela ili waliokosea ambao wanatoa hela watageuzwa chura. Wengi wamekuwa kimrudia kwamba yote amekuwa akisema hayatendeki. Amekuwa akiwatumia
mambo mabaya, lakini siku ya leo zile chura na mbuzi amekuwa akisema atageuza watu, basi ni yeye. Simemrudia. Wengi ambao walitumia hela zao wakiamini ya kwamba yeye atatenda mema na atatenda kulingana na chochote wanahitaji, basi ndio huyo mganga wenyu. Sasa muangalia amekuwa mbuzi sasa. Naam. Sasa kama yeye ni mganga, si basi ajiponye. Naam. Jiponye. Ningependa siku ya leo mutazame mganga mwenyewe. Basi ako na nafasi ya kujigangua na rudi katika hali yake ya kawaida. Kwa ajili alisema kwamba wazee wana nguvu zaidi kumshinda aliyewapa uhai. Muhimize ajigangue ili arudi hali yake ya kawaida. Nataka msaada wako. Wewe mzee mganga mkubwa. Si umsaidie? Jamani, ni gani ya mnanipa jamani? Angalia, unaona inakusaidia. Unataka uisaidie hii buzi yako. Nikusaidie. Mwenzangu, nikuonya. Usaidie. Nikuonya. Acha utukutu, acha majigambo. Mungu bado hauna. Alisema ati atakufanya shura. Sasa si basi badala ya kufanya shura sasa ajigeuze. Hata mngembadilisha chura huyu. Sasa tutamrudisha katika hali yake ya kawaida. Mimi amenichosha huyu. Huko hata karibu hata nimtoe huku kwenye kikao. Hali yake ya kawaida basi tutamrudisha. Na najua atarudi na kiburi. Lakini ni vyema waliomwamini wamemtizama ya kwamba aliye juu na kumpa uhai ana nguvu zaidi. Vijana wapasi kufundishwa uganga. Unafundisha kijana wa mganga kajisi anakuwa nguvu hata kumpinga Mwenyezi Mungu. Naam. Kijana, mweleze asonge karibu. Nitamuelezea vipi? Nisikie lugha ya mbuzi. Kujie. Basi yeye ni mbuzi, mulete. Chukua hii mbuzi yako bwana, uipeleke pale. Sasa nitaongea na mbuzi aje. Njoo karibu. Kama mbuzi. Sikuwa na huyu. Mwambie atakuja. Atakugonga. Mlete. Tutamrudisha katika hali yake ya kawaida. Na siku ya leo mtajua aliyewapa uhai ndio mganga wa waganga. Itulize hapo. Naam. Daktari, ningependa usonge. Mwache. Hata songa. Zote za uganga unaisha jamani. Atarudi katika hali yake ya kawaida. Ilhali atarudi mwili umechoka. Sikiliza maneno, acha kuwa mtu. Ningekupa ile juice. Mwenzangu. Si muinue mganga mwenzako, si muinue. Sitaki kusikiliza kitu chochote kutoka kwako wewe. Mwache azungumze. Kajifanya una nguvu wewe. Kajifanya wewe una nguvu. Hakuja hapa kupiga hiki kikao. Hili si kikao la waganga, hawa si wachawi. Hawa si warogi. Hawa wana nguvu kutushinda. Ningependa umwache azungumze. Sina na yeye. Je, mganga, unahisi vipi? Sina nguvu. Nini nimefanyika hapa? Nasikia nikani nimekula nyasi. Umekula nyasi? Nyasi amecheka. Amefika nyasi yote huku. Nguvu zimekwenda wapi? Sina nguvu. Hadi matawi ya kayaba. Huoni mababu? Hadi yote ya kayaba umesosi. Siku ya kesho, daktari, ningependa umlete. Ningependa umuunue na muondoke hapa sasa hivi. Muende mwambie mababu wenyu ya kwamba mulikutana na waganga. Muinue na muondoke. Nimeshiba, nimekula nyasi. Ameshiba nyasi. Muondoe. Msamehe, tusamehe jamani. Haya majigambo yataisha. Kesho umlete.
simama hata kujifanya hapa basi. Kujifanya mtukutu, si ndio? Pita hapa kita. Na siku nyingine nataka bila idhini yangu utakuja hapa kupigana na magoli. Jamani, busi.